Hapa tuko shambani na hili ni shamba la ndizi. Hapa sasa nitawaelekeza ni namna gani unatakiwa kutunza ndizi zako. Hebu sogea kidogo kabisa, sogea. Hii ndizi ukiangalia ni aina ya mshale wa kienyeji. Unaweza kaona ina machane mengi sana. Unaweza kuhesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 na haka ni kadogo. Lakini miongoni mwa makosa ambayo wengi huyafanya katika ulimaji wa ndizi ni pamoja na kuacha hili litoto. Nitakuja kuelezea hili litoto lina maana gani, lakini ngoja kwanza niwaambie. Hebu sogea kabisa hapa. Naomba uoneshe hutu hapa. Hutu hapa kama unatuona, hizi ni ndizi. Ni ndizi zimeshindwa kukua zikawa kama hizi hapa. Zimeshindwa kukua zikawa kama hizi hapa. Kwa hiyo vimebaki hivi. Kilichopelekea sasa ziweze kushindwa kukua na kuwa hivi ni kwa sababu lishe huku chini, hebu waoneshe huku chini ni ndogo. Ni ndogo sana lishe huku chini. Kwa unajikuta kwamba kwenye shina moja mkulima kaacha karibu migomba zaidi ya 18 kwenye shina moja. Kwa unajikuta kwamba ile competition inasababisha ndizi ishindwe kuleta chakula cha kutosha kuweza kunenepesha hii migomba, hizi ndizi hapa. Kwa maana vimekuwa vidogo vidogo. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya sasa, unapoona mkungu wako umekuja umekamilisha, umefika hapa, hakikisha unapima kabisa kwamba imemaliza kutoa haya machane au hizi ndizi ambazo tayari zishatoka. Hakikisha kimeshamaliza. Hakikisha maliza hiki kikate mara moja, kwa sababu utakapoendelea kukiacha hivi vyote hivi vinategemea chakula kutoka kule chini. Kutokana na competition kuwa kubwa, unajikuta kwamba hizi ndizi zinashare chakula na hivi ambavyo wewe hutovihitaji kwenye uvunaji. Yani hivi ukivuna huwezi kula, hiki sio chakula. Kwa hiyo tunakikata mapema ili angalau hivi chakula kinapokuja kiishie humu tu hivi vinone. Utajikuta kwamba hivi vimenenepa sana, ndizi yako imenenepa, imekuwa vizuri. Lakini kama utaacha chakula kingi sana, ukaweka samadi huku, ukaweka mbolea na hapa ukaweka angalau hata migomba 3 kwa kila shina, maana yake utajikuta kwamba hata hizi hapa utajikuta zote zimekuwa ni ndizi, yanakuwa ni machane. Kuna jikuta, hebu sogea hapa kameramani, sogea, utajikuta kwamba hata hizi zinakuwa ni ndizi, kwa sababu unaona haka ni kandizi kadogo. Ukiangalia haka ni kandizi, ila kameshindwa tu kukua kutokana kwamba chakula kilikuwa ni kidogo. Kwa hiyo kama utaweka chakula cha kutosha kule chini, halafu ukaongeza samadi ya kutosha, mbolea, ukaacha migomba 3 tu kwa kila shina, maana yake hapa pote tulitarajia kwamba hii ndizi yako itatoka huku, pengine ingekuwa inafika hadi huku, kwa sababu hizi zote zingekuwa ni ndizi. Kwa cha kufanya kabisa, ikiwa ni mapema, naomba huu upanga. Ikiwa bado ni mapema, hakikisha unakata tena, unakatia huku, unaiacha hivi. Nilichokifanya hapa, nimekiondoa hiki. Maana yake sasa chakula kitakachokuja huko kote kitakuwa kinaishia hapa tu. Kwa tunatarajia kwanza ndizi itakomaa haraka, lakini pia haya machane yatakuwa ni manene sana kuliko kawaida. Itakuwa ni manene, hivyo utaweza kuvuna ndizi yako ikiwa ni bora sana. Jambo lingine, hakikisha ndizi ikisha zaa hivi, usiondoe haya majani. Bakiza angalau majani kuanzia 10 hadi 12 kama yapo. Lakini kama utaacha kidogo, maana yake chakula kitakuwa ni kidogo, hatuwezi tukafyonza vizuri, kwa unajikuta huwezi kunenepesha mkungu wako. Kwa hakikisha majani unayaacha ili yapate kuhulisha haya hapa. Endelea kufollow account yetu, share na like na comment kwa tipu nyingine kama za namna hii.